Alafu sasa wacha tuongee. Watu wa spare intelligence mkiwa hapa muandike vizuri na mtume hiyo habari kwa manna zenu. Ile kitu nataka kusema ni manna zao. Nataka kusema namna hii. Wewe umekuwa mbunge. Wewe umekuwa waziri. Semeni eh? Yeah. Umekuwa mbunge. Yeah. Semeni eh? Yeah. Umekuwa waziri katika hiyo bunge. Yeah. Umeenda umekuwa governor. Yeah. Ukawa governor miaka 10. Yeah. Ni kwa nani gani unataka tena kuwa rais? Yeah. Why do we have these people to come and speak for you when we can take a mosh here to clean kidogo kidogo tumpatie MCA? Yeah. Babu ye! Yeah. Babu Owino ye! Yeah. Ala? What? Babu! Babu! Na Babu ndiyo candidate wangu wa governor. Ayo! Rudia. Babu Owino. Ndiyo. Wedo nyango ya kitien machamu kakimoro hiti. Babu Owino is the candidate preferred by Roots Party of Kenya katika nji hii. Na Babu ajantuma. Na ile kitu sitaki kusikia ni vita ya Babu na Salasi. Hao watu ni watoto wangu. Salasi akiwa kicha, Salasi is coming back. Wapende wasipende. Salasi is coming back as the next MP from Mias East. Maraki huko ndio kwetu na yeye anapendwa kwa ground. Lazima uwe na kicha ndio uwe mwanasiasa. Lazima uwe kama usiku wa manane ndio uwe mwanasiasa. Kama ni kweli watu wanae. Ruto ameambia watu uongo. Mimi sitaongea mambo ya Ruto leo. Sitaongea mambo ya Gachagua. Mimi nataka wajue mahali walipo. Kwamba Wajackoya is there and is the alternative to the Kenyan people. Manake mimi nimezaliwa pale chini, nimekuwa chokora pale chini, akato nimekula kula vitu pale chini na ninaelewa hata masomo pia nimesoma, hata bunge nimesimama Tottenham kule London. Nikatolewa manake ile list ilikuwa hivi. Unajua kwa unakuwa eliminated na list. Majina ya babako. Ukiwa miaka 18 mpaka saa hizi tuelezee ulifanya nini. Ile kitu ilikuwa ngumu na umewahi kufungwa. Ai, sasa hiyo utajibu. If yes, can you explain? Niliwacha hiyo kwanza. Nikaendelea na mbele. Huko na watoto, hey. Wanaitwa nani? Hey. Bibi, hey. Marriage certificate pia nikasema hiyo, yongelewe. Sasa watu wa Labour Party primaries wakaniambia, you are potentially polygamous. Ikauliza, what do you mean? Wanasema vile huna marriage certificate, unaweza kuoa bibi ingine, kwa hivyo hatukupati. Wakanitupa nje, otherwise ningekuwa member of parliament wa Tottenham, after Bunny Grant's death. Mimi ilianza siasa zamani, na siasa nimepiga na Museveni. Siasa nimepiga na ile siasa mapinduzi kiafrika. Nimepindua inji fulani, mainji fulani kule. Nikisaidia hao watoe mambo hiyo, mnaelewa? Kwa hivyo hapa, hatutaki wale watu waliokuwako mkiwaona mkiwa wadogo, ndio huyo. Ukifungua yeah. TV ni yeye. Ukienda shule ni yeye. Ukienda bila kwanza wacha baba. Huyo baba hatuwezi kushika baba. Hey, unataka nimee masikio ikienda huko na mboro iende huko. Baba.